أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni majlisi yetu ya tano juu ya Imam Mahdi. Jana tulizungumza juu ya je, yawezekana kuwa Imam Mahdi yuko hai tangu alipozaliwa katika mwaka wa 255, miaka elfu na kitu. Yawezekana kwa kuwa yuko hai mpaka leo? Tukajibu suala hilo. Kwanza tukaeleza kwa kuwa hizi nyuwezekano ziko aina tatu. Tukasema kuna uwezekano wa kimatendo, yani practical possibility, al-imkanu al-amali. Tukasema kuna na uwezekano wa kisayansi, scientific possibility, al-imkanu al-ilmi. Tukasema kuna na uwezekano wa kimantiki au kifalsafa, yani logical au philosophical possibility, al-imkanu al-mantiki wal-falsafa. Uwezekano wa kifalsafa, yani al-imkanu al-falsafi na al-imkanu mantiki. Kisha tukasema vyovyote tutakavyozungumza masala ya kuwezekana Imam Mahdi kuwa yuhai mpaka leo, itabidi tuitie suala hii katika uwezekano mojawapo katika hizi tatu. Ikiwa haikuwezekana katika moja, tuangalie katika ya pili. Yawezekana, ikiwa haiwezekani katika ya pili, tuangalie ya tatu. Lakini kwa bahati nzuri tukaanza ya kwanza moja kwa moja. Tukasema kwanza tuangalie katika Qur'ani, tuweza kupata mfano wa watu walioishi miaka mingi kama hii. Yani tatizo la swali hili ni kwamba watu wafikiri tukichukulia umri wa wastani wa binadamu leo, akiishi sana katika miaka mia au mia na kitu, lakini kupita elfu ni kitu hakiingii akilini. Tukasema tuangalie kwanza, Mwenyezi Mungu ashapata kuweka viumbe ambavyo vimeishi kwa umri huu. Tukaiangalia Qur'ani,
tukaona kwamba Nabii Nuh mathalan amekaa miaka mingi katika tablighi yake peke yake amefanya kazi miaka 950 mbali ile tangu alipozaliwa mpaka kupawa utume na baada ya watu kughariki miaka aloishi. Kwa hivyo ikiwa kazi yake peke yake miaka 950 tayari tushaona kwamba yawezekana binadamu kuishi kwa miaka mingi kama hiyo. Na tukatoa na mifano mingine ya Iblisi, tukasema pengine watu watalikataa hilo kwa kuwa Iblisi si binadamu. Lakini binadamu tunaye huyo, na vile vile tukaangalia katika Bible, tukaonesha katika mlango wa tano wa Mwanzo mstari wa tatu mpaka wa 31 watu walioishi kwa miaka mamia ya miaka kama tulivyotaja jana. Kisha tukasema tukija kwenye hadithi tuaona namna gani Dajjali kwa riwaya zinazokubaliwa na wanazuoni wakubwa wakubwa kama kina Imam Nawawi na kina Imam Suyuti, tukaona kwamba Dajjal ana umri mrefu na atakaa mpaka mwisho wa dunia. Tukaona mfano vile vile wa Khidr, namna ambavyo kwa imani ya aghlabia majority kubwa ya Waislamu yaaminiwa yuko hai na atembea na akutana na watu katika mahali mwema mwema. Na tukatoa mfano wa Umar bin Abdul Aziz alipokutana naye na ilivyoelezwa na kina Imam Suyuti na kina Imam Ibn Hajar. Pia tukatoa mfano wa Nabii Isa ambaye kwa imani ya Waislamu wengi sana ni kwamba yuhai na atakuja atadhihiri tena katika akhiri zamani na ataswali nyuma ya Imam Mahdi. Kwa hivyo tukaona kwamba iko mifano ya binadamu ambao wameishi miaka mingi, na ikiwa limewezekana hilo kupatikana kwa binadamu wengine, hapana la ajabu kwa Imam Mahdi naye kuweza kuishi miaka yote hii, kwa sababu yule Mwenyezi Mungu aliyewapa hao miaka mingi hivyo ndiye Mwenyezi Mungu yule yule aliyempa Imam Mahdi miaka mingi. Na tukasema kwamba lau pia tungesema hakukupatikana watu ambao wameishi kwa miaka mingi kama hiyo, kwa Mwenyezi Mungu si kubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuonesha mifano ya yeye kusimamisha kanuni au sharia za maisha. Tukatoa mfano kwamba moja katika tabia ya moto ni kuteketeza, yani moto humteketeza mtu. Lakini Mwenyezi Mungu alipotaka moto usiwe na tabia ya kuteketeza kwa sababu ya kumwokoa mtume wake Nabii Ibrahim alayhi salam, alisimamisha ile kanuni ya moyo kuteketeza kwa kuambia ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kwa hivyo moto ukawa haufanyi kazi yake tena. Na Mwenyezi Mungu huyu ndiye alilifanya jiwe likatoa maji kwa kupigwa na fimbo, alipomwambia Nabii Musa ipige fimbo kwenye jiwe, na lilipopigwa jiwe lile yakatububujika maji katika mato 12, yani chemchem 12, famfajarat minhu thnata ashrata aina. Kisha fimbo ile ile ambayo huku impiga jiwe ikalifanya likatoa maji, ikaja ikapiga maji yakawa kama jiwe, akapiga maji, maji yale yakapasuka pande mbili, ikawa kila upande katawdi alazim kama jabali kubwa, wakaweza kupita yasije tena yakaungana mpaka baada ya kazi yake Mwenyezi Mungu ishafanyika. Kwa hivyo tukasema kwamba tuona hapa Mwenyezi Mungu ameweza kuzisimamisha kanuni. Mwenyezi Mungu suspended natural laws, amezisimamisha kanuni hizi
kwa sababu ya hikma aliyokuwa akitaka kuipitisha. Kwa hivyo tukasema kwamba tukiangalia haya yote tuona kwamba si vigumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya Imam Mahdi aishi miaka yote hii. Mwisho tukasema kwa kuwa lakini hata kama ataishi miaka yote hii, kwa nini basi akae muda wote huu? Dhulma zote hizi ambazo tuziona za pita, ikawa bado tu yeye hajajitokeza, kwa nini asitokee sasa? Hili ni suala jingine ambalo watu wengi wajiuliza. Yani tukikumbuka kwamba nini wadhifa wa Imam Mahdi, kazi kubwa ambayo akija Imam Mahdi ataifanya, kama tuambiavyo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni kwamba ataijaza dunia hii, ataijaza uadilifu. Yani mahali ambapo palikuwa na dhulma, yeye akija patakuwa na uadilifu tu. Sasa ikiwa hii ndiyo kazi yake, ni kuondoa dhulma na kuleta uadilifu, dhulma zaidi ya hizi tuzionazo, dhulma zaidi ya zile tulizozieleza katika majlisi yetu ya kwanza na ya pili na ya tatu, ambazo kila mmoja aziona, sasa angoja dhulma gani tena zaidi ya hizi? Kwa nini asitokee sasa? Sasa hilo ndilo suala ambalo nitajaribu leo kulijibu inshallah, wabillahi tawfiq. Sasa kulijibu suala hili, lazima tujikumbushe tena kwamba Imam Mahdi akija alayhi salam, akija atakuja kuondoa dhulma aweke uadilifu. Akishakuja yeye, ni imani yetu kwamba kutakuwa hakuna tena dhulma, kutakuwa ni uadilifu mtupu. Sasa ikiwa kazi yake ni hiyo, ina maana kwamba yeye atakuja na ataamiliana na watu, kwa sababu dhulma yafanywa na watu kufanyiwa watu. Kama yeye atakuja kuondoa dhulma, itabidi aamiliane na watu, awapinge wanaoleta dhulma, awasaidie wanaodhulumiwa. Ndiyo itakokuwa kazi yake. Kwa hivyo, kwa maneno mengine, ni kwamba Imam Mahdi akija, itabidi alete mabadiliko katika jamii ya binadamu. Itabidi Imam Mahdi alete changes for the better in the human society. Lazima iwe hiyo ndiyo kazi yake. Sasa yeye ikiwa atakuwa ni hivyo, lazima alete uongozi. Atakuwa yeye awaongoze binadamu ili aweze kuwafikisha hapo pa kupata uadilifu. Na yeye kama tunavyoambiwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni kiendelezo cha uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye atakuwa ni an extension of the Prophet's leadership. Kiongozi, uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuondoka yeye haikuwa na maana kwamba jamii ya kibinadamu imewatwa bila ya uongozi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa alikushatagua ni nani wataongoza baada yake, na akawausia
Waislamu kwamba mimi nawaatia nyinyi vizito viwili, nawaatia nyinyi vitu viwili venye thamani kubwa. Kimoja ni kitabu Allahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Pili ni itrati ahla baiti, nawaatia jamaa zangu, watu wa nyumbani kwangu. Na akaeleza kila mahali mara kadha wa kadha, na akasema kwamba watakaoongoza katika ahlu baiti, katika watu wa nyumbani kwangu, ni watu 12. Wa kwanza akiwa ni Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, wa mwisho akiwa ni Imam Mahdi. Katika 12 ambao katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kama inavyoelezwa katika Bukhari, inavyoelezwa katika Muslim, al-khulafa'u min ba'di 12 wa kulluhum min Quraysh, watakaoshika mahali pangu baada ya kuondoka Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema ni 12, na wote watakuwa Makuraishi. Sasa ukiangalia katika madhhabi yote, hakuna anayefuata wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam 12 wote wakawa ni Makureshi, isipokuwa ni Shia 12 ndio wanaowakubali, kuanzia Ali bin Abi Talib kuja Saidina al-Hasan kuja Saidina al-Husein na watoto wake, ambao wote watokamana benda moja kwa moja mpaka kwa Imam Ali na Bibi Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ambao ni Makureshi. Sasa tayari watu 12 ambao wote Makureshi wako hapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipotuatia amesema nimewaatia 12, na hawa ndio watakao waongoza nyinyi. Sasa wa mwisho ni huyu Imam Mahdi, kwa sababu 11 wameonekana. Wa mwisho ni huyu Imam Mahdi ambaye ndiye tunayemzungumza. Lakini kuweza kuelewa, kumuelewa Imam Mahdi vizuri, na kuelewa kwa nini mpaka leo hajajitokeza, ni lazim tuweze kuelewa kazi yake, ile dauri yake atakaocheza, na vile vile kujua wakati ambao atakuja. Kuweza kumuelewa vizuri Imam Mahdi, ni lazima tuelewe his role and his timing. Dauri yake ni nini na wakati wake ni upi? Na kuweza kuelewa hilo, ni lazima tuelewe mambo matatu. Kuweza kuelewa dauri ya Imam Mahdi, na kuelewa wakati wake wa kujitokeza, ni lazima tuelewe mambo matatu. Kwanza ni lazima tuelewe jamii, mujtama, society ya bin adamu, na inavyobadilika. Ni muhimu kwa sababu yeye atahusiana na jamii, human society. Ni lazima tuielewe tabia ya jamii ya binadamu na namna inavyobadilika kutoka katika hali moja kuingia katika hali nyingine. Lakini kuielewa kwenyewe, tuielewe vile inavyoelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anavyoieleza jamii katika Qur'ani na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ni hilo ni muhimu tulielewe. Qur'ani yatueleza nini juu ya jamii ya binadamu na juu ya mabadiliko yanayopatikana katika jamii ya binadamu. Pili,
tuelewe zile nguvu zinazotumika katika kuzuia jamii ya binadamu kubadilika inapoletewa mabadiliko na matengenezo. Yani jamii ya binadamu ikitaka kubadilika, kutokea watu ambao hawapendi, yatokee mabadiliko yale, hasa ikiwa mabadiliko yenyewe ya kutengeneza ile jamii. Sasa ni nguvu gani, ni forces gani zinazokuja zikapinga mabadiliko na matengenezo ya ile jamii ya binadamu? Yani forces set against such changes and reforms. Tuzielewe zile nazo. Tatu, tuelewe wale wanaojitolea kuleta mabadiliko yale na matengenezo yale hupatikana na nini. Watu wanapojitolea kubadilisha jamii na kuitengeneza, nini mustakabali wao? Hupatwa na nini? Sasa tukielewa vitu vitatu hivi vizuri, tutaelewa dau ya Imam Mahdi, tutaelewa na tawqit, timing yake, ule wakati ambao Imam Mahdi atatokea. Ndio tutaweza kuelewa kwa nini Imam Mahdi mpaka sasa hajatokeza. Sasa tuje katika kuielewa jamii ya binadamu. Jamii ya binadamu tutaielewa tukielewa uhai ni nini, kwa sababu jamii huwa ni jamii inapokuwa na uhai. Sasa wewe utaweza kujifahamu wewe mwenyewe ni nani ukielewa uhai. Ukiwa ushakufa huna cha kuelewa, lakini wakati wewe uhai uelewe ule uhai wako una maana gani, the significance of your life, ile ahamia ya maisha yako ni muhimu uielewe. Sasa kwa Qur'ani inavyotueleza, yatuambia kwamba maisha tangu wewe uzaliwe mpaka ufariki. Na kwa hivyo wewe kama mwanachama wa jamii ya binadamu, jamii ya kibinadamu tangu iweko mpaka ife, maisha yake yana maana gani? Maisha siku zote ni maaraka. Maisha ni mapambano. Maisha ni struggle. Ndiyo maisha. Wewe wakati wa uhai wako, you are constantly engaged in a struggle. Saa yote wewe umo katika mapambano. Na mapambano unayopambana nayo wewe ni baina ya kheri na shari. Ndiyo maisha yalivyo. Na ndiyo sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika sura ya Tabaraka, Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ameumba mauti na uhai, liyabluwakum
ili awajaribu nyinyi ayyukum ahsanu amala, ni yupi katika nyinyi ambaye atakuwa ni mwema wa kufanya amal, yani atakayekuwa na amali njema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafanya haya maisha ni mahali ambapo patafanywa mtihani wa kuangalia yupi atafanya kazi njema zaidi, na ina maana kwa hivyo atapambana vile vile na kufanya maovu. Sasa atakuwa amefaulu maisha yake kwa kuyashinda yale maovu akafanya mema. Hii ndiyo maisha. Wanabluwakum bisharri wal khairi fitna, Mwenyezi Mungu atawaonda nyinyi, atawajaribu nyinyi kwa mtihani wa khairi na shari, wa ilaina turjaun, na mtarejeshwa kwetu. Yani wewe Mwenyezi Mungu akikupa mazuri ni mtihani kwako wewe, kwa sababu mazuri yale utayatumia vipi, kwa wema au kwa uovu. Kuna watu ambapo wakitengenekewa mambo yao yakiwa mazuri kufanya mema, lakini wakipatikana na mabaya wakaanguka mtihani wa kufanya mema wakafanya maovu. Kuna watu Mwenyezi Mungu akiwapa neema akawapa cheo au akiwapa mali humkumbuka Mwenyezi Mungu akamshukuru, lakini akiharibikiwa akamsahau Mwenyezi Mungu akawatilia mbali kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama alikuwa akiswali akawata kuswali, kama alikuwa akitoa sadaka akawata kutoa sadaka, akaacha mambo yote yale mema aliyokuwa akiyafanya wakati alipokuwa na neema. Kuna wengine ni kinyume cha hivyo, wakiharibikiwa ndio humkumbuka Mungu, wakitengenekewa wakamsahau Mungu, ikawa siku yeye anshida hatoki msikitini na dua zote yumo yeye. Atengenekewe mambo yake yawe mazuri kidogo, msikitini hapiti tena, swala hakuna tena, dua hakuna tena, ashamsahau Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu asema akikupa mazuri kheri ni mtihani, na akikupa maovu ni mtihani. Sasa ni juu yako wewe uwe katika wale ahsanu amala, ukipatikana na mabaya uwe wafanya mema, na ukipatikana na mazuri uwe wafanya mema, kwa sababu katika maisha ya binadamu ama atakuwa katika hali nzuri ama atakuwa katika hali mbaya. Sasa zote mbili Mwenyezi Mungu asema ni mtihani. Ukiwa hali mzuri una mtihani, ukiwa hali mbaya una mtihani. Kwa hivyo wewe kama binadamu huna namna ya kuepuka mtihani wa Mwenyezi Mungu afradan, individually. Na tukijijumuisha sote as a society, kama jama, tukiwa sisi ni jamii nzima, vile vile leo kiangalia ndugu zetu mathalan walioko Sharq al-Awsat, Mashariki ya Kati, neema walizonazo kama jama as a society, wakipatikana na kheri baangalia. Mtoto wangu anambia kwa kuwa ndugu zetu hawa wakuwete walipopigwa na Saddam wakakimbia, walipokwenda nchi hizi za Khalij watu wote walikihirihika, kwa sababu waliwatukulia wao kama wakimbizi, wakawatazama mambo wayafanyayo, wakawa wasema hawa ni mambo ya mbapata haya, badala ya kumumba kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Maasia wanaoyafanya huku Khalij, Dubai na Sharjah na kwingine, hata hawaoneshi kwamba hawa wameadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nini pale kamujtama as a society?
bale makundi ya makuwetu walikuwa wakionekana, watu wakawa na picha mbaya ya watu hawa, kwa kuwa mambo yote haya aliyopata hakuna cha kuhurumia. Wakawa waleva, wafanya uasharati na watu waona, wakawa wale ndugu zao waliowapokea bao pia waona ikirahi, waona wakasirika kuona nini watu hawa baada yote waliowapata na bado hawajarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba maisha yote ni maaraka, ni vita. Na ndio akatuambia kwa kwamba hatatuwata sisi hata ukafanya hayo mema. Usione wewe ukifanya mema Mungu atakuwada aseme basi wewe ushafanya mema hakupindi, bali kila ukiendelea mema Mungu mtihani huwa mkubwa zaidi. Alif lam mim أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. فذاني watu watasema kwamba tumeamini na wasijaribiwe. Mungu hakuwaji kwa sababu wewe waswali, wafunga, wafanya ibada na wafil zote, suna zote wazifanya, usione kwa kuwa atakuwata, atakujaribu vile vile kule kule katika ibada zako, atakujaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ye mwenyewe hakusalimika na mitihani ya Mwenyezi Mungu. Am hasibtum an tadkhulu aljanna wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametikiswa, amesukwasukwa yeye na masahaba, hatta yakula rasulu walladhina amanu maahu mata nasrullah, lini nusra ya Mwenyezi Mungu itakuja. Mtume kufika hadi mata nasrullah, mambo yamfika pakubwa sana. Sasa ikiwa mtume sallallahu alayhi wa sallam atatiwa katika mizani ya misukosuko, mimi na wewe, kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu lazim atatuweka katika misukosuko wakati wote, kwa sababu ndiyo maisha. Maisha ni misukosuko, maisha ni mtihani. Wewe popote unapokaa, wewe mwenyewe ndani yako kuna struggle, ndani ya mwili wako kuna wadudu wapigana, wekundu na weupe. Ndani ya mwili wako ukikaa mawazo yako yagongana, laingia hili ukilipinga hili, ukilitoa hili ukileka hili, ukilitoa hili ukilitia hili, ukilitoa hili. Wewe ndani ya mwili wako unconsciously, bila kujitambua, wewe wapigana katika maharaka, katika struggle, huna wakati. Ukenda umo katika struggle, kule kwenda kwenyewe kuinua mguu na kuupeleka ni effort, lazima utie mkazo kuamua nende huku nsende huku. Pengine hukai consciously ukajiambia kwa nini mpite ndia hii nsipite ndia hizi, yale mambo yafanyika automatically tilkaia. Lakini wakati ule ni kwamba wewe waweka jambo ukaondoa jambo, una sababu ya kupita ndia hii usipite ndia hii, lakini mambo yenyewe yajifanyikia yenyewe, wewe ukatokewa na uamuzi tu ndia ni hii. Na ikiwa unaona sisi katikati utarudi tena ubadilisho ende hii. Sasa zote zile ni struggle zenda. Sasa katika hali kama hii ya bin Adam kupambana na maaraka hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa bin Adamu uhuru kamili wa kufanya uamuzi wake. Ufanye uamuzi wako wewe mwenyewe, wataka kheri au wataka shari. Mwenyezi Mungu amekuatia mwenyewe, inna hadainahu sabila imma shakiran imma kafura.
kitu alichofanya Mwenyezi Mungu ni amekuongoza, amekupa vipimo vya kupimia kheri na shari, amekupia kistas, amekupa criteria ya kuamua hii ni kheri, hii ni shari. Inna hadainahu sabila, kazi ya Mungu imekwisha, amekupa wewe sabili. Sasa imma shakiran wa imma kafura, ama utakuwa ni mwenye kushukuru wewe ama utakuwa ni mwenye kukataa yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uamuzi wa kukubali na kukataa ni wako, lakini Mwenyezi Mungu amekuonesha njia zile. Sasa katika hii mapambano ya kheri na shari yaliyoko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuatia wewe uhuru kamili wa kuamua utaingia katika chama gani. Utaingia chama cha shari au utaingia katika chama cha kheri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukutagulia hivyo, katika kukuwekea hivyo, amekwambia ukitaka kuokoka tagua upande wa kheri. Lakini umeelezwa wewe mwenyewe faida ya kheri na hasara ya shari. Sasa mgongano huu wa kheri na shari na bin adamu kuatiwa aamue awe kwa upande wa kheri au upande wa shari, uamuzi ni wake. Mpambano huu umekuwako tangu wakati wa baba yetu Adam alayhi salam, haukuanza leo. Nabii Adam akiumbwa moja kwa moja tuwaona struggle, tuwaona maraka, vita, mapambano yalikuwako baina ya Nabii Adam na mke wake upande mmoja na shetani upande wa pili. Ikawa moja kwa moja hapa mepambana kheri na shari, na mpambano huu waendelea mpaka leo, kwa sababu shetani ametukua ahadi kwamba atatuandama atuvute kwenye shari, isipokuwa amekubali kwamba watakao mshinda yeye ni wale waja wa Mwenyezi Mungu walio wema. Lakini mpambano huu waendelea na utaendelea mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu gani? Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Mwenyezi Mungu aweze kupambanua wema na waovu. Ndipo mahali pekee yake pa kupatikana, kujulikana, wakataguliwa, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwajua wale ambao kama tunavyoambiwa katika Qur'ani, alladhina sadaku wale ya'lamanna Allahu al-kadhibina, awajue wale ambao ni swadikina na wale kadhibina, wa kweli na waongo. Hii ndiyo sababu ya kuwekwa hii maraka. Maraka itaweza kupambanua watu wema na watu waovu. Sasa kwa sababu mapambano yenyewe yaendelea na yataendelea mpaka mwisho wa dunia, na kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema inna hadainahu sabila, ametoa hidaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hidaya hii ni lazima iwe yenda sambamba na mapambano haya, ili binadamu awe mumo kwa mumo akumbushwa kwamba njia ya kufuata ni hii, japokuwa umeatiwa uhuru huu. Kwa hivyo hidaya ni lazima iwe yapatikana siku zote. Mwenyezi Mungu hakumuacha binadamu bila ya hidaya.
kwa sababu ametukua ahadi ya kumuongoza kisha amwatie uhuru mwenyewe wa kuamua ataka kufuata hataki. Sasa kwa sababu ya kwamba mapambano haya yataendelea, Mungu amehakikisha kwamba siku zote kutakuwa na uongozi. Ndiyo sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa aondoka akatuhakikishia kwamba yeye aondoka haina maana kwamba hatutapata uongozi tena, tutaukosa uongozi wake. Akasema mimi naondoka na nawaatia viongozi baada yangu, na viongozi wenyewe watakuwa ni 12 na watakuwa katika ahlu baiti. Kwa hivyo nyinyi mkiwa mwataka kuendelea kuongozwa, basi viongozi wa kuwafuata nyinyi ni hawa nitakaowaachia. Kwa hivyo ikawa binadamu tunao siku zote, kama mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa sallam alivyosema, hatta yarida alayya alhawd, mpaka watakaponijia kwenye haudhi. Yani uongozi huu aliouata wa kitabu cha Mwenyezi Mungu na ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam utaendelea, hatta yarida alayya alhawd, mpaka vitakaponifikia tena kwenye haudhi, kwenye birika hiyo. Yani mpaka kesho mbele ya Mwenyezi Mungu ndio hawa watakuja wake Waislamu, watakuwa binadamu, watakuwa hawakukosa uongozi katika kipindi chote hichi tangu aondoke Mtume sallallahu alaihi wa sallam mpaka leo na mpaka mwisho wa dunia. Sasa hawa ndio ambao watatoa uongozi wa kutuongoza sisi. Sasa ikiwa ni 12, 11 wajulikana wameshakuja na wameshakufa. Kama huyu wa 12 hakuwako, ina maana baina ya yule wa 11 mpaka aje wa 12 tutakuwa tumekosa uongozi. Na maneno ya Mtume yasema hatta yarida alayya alhawd, hakuna wakati ambapo patakuwa hapana uongozi. Kwa hivyo